Hatutaki chakula, awamia hatutaki chakula. Rudi nazo. Sisi tunataka watoto hatutaki chakula tafadhali. Hatutaki chakula, hatutaki. Mwai tureda siyana, tutireda ilio. Tutikwenda ilio, tureda siyana maui. Hatutaki chakula, tunataka watoto. Mwai kena. I want nothing more than No, my money, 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 you're doing a CEO. Welcome, viewers and followers of Morori TV. It is one of the many stories that have been terrorizing the airwaves in our country, Kenya. This is a story in regards to what happened at Hillside Endarasha Academy in Nyeri County, where, as of right now, we are being informed that at least 21 kids have died due to the inferno or the fire tragedy that happened at Hillside Endarasha Academy, which led to the death of these kids. Now, on the first day, 16 kids died. They died instantly during the fire. They died and they were burnt beyond the point of recognition, that somebody could not recognize their own son. Remember, this is a boys' school where only boys were sleeping in that dormitory. And it is a story that has left a lot of questions more than answers. But let's dive deep into the whole saga, because even now the DCI and the government has publicly disclosed the cause of the fire. Now, the initial investigations into the heart-wrenching incident at Hillside Endarasha Academy in Nyeri County find that the fire was allegedly started by sparks from a bulb that exploded when over 150 male pupils were asleep inside the hill-fated dormitory around 11 p.m. on Thursday night. Many are saying, now this is where even it becomes contradicting, because according to the information that we acquired on ground, we were told by the neighbors that the fire started at around 10 p.m. But according to the government, the fire started around 11 p.m. on Thursday. This is where now we have to come to the theory on how the firefighters were late to the party, or how the firefighters were late to the scene to put off the fire. So that is one of the reason why the government is telling us that the fire began at 11 p.m. Now, the bulb is among those that are left on the entire night, as report says. Now, the question is, do the dormitories of these young children remain with the light throughout the night? Now, Alana, who narrowly escaped when the fire started, explained that the bulb exploded near the main exit of the dormitory. The sparks landed on a bare mattress, which developed into a fire. According to preliminary reports, the fire rapidly spread as most bins in the dormitory were made from wood, including a section of the building that housed the learners. Now, the death toll from the incident has since risen to 21 after
Three more pupils succumbed to burn wounds while receiving treatment within the last 48 hours. Now, according to the government, at least 48 learners are yet to be accounted for. Parents who have talked to the media, however, contradict the government's figure, saying that over 60 pupils are still missing, remembering that the following day after, which was on Friday, after the fire incident happened, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, went ahead to disclose that at least 86 people were missing. Now, the question that was raised by a lot of people on social media is, where did the children go after the fire happened? Because we can't have children missing in an institution that, you know, the fire has happened and everything that has been going on. Now, you've all seen different videos, and most of them are shocking videos. The videos of bodies of the young boys that were being put on vehicles and their bodies were being transported to the mortuary. This was after the body spent over 24 hours at the crime scene where the fire happened. Now, the bodies were carried to the mortuary, where now the DNA extraction will be done, so that now the families of the deceased will now determine that these are our children, and now we can be given the permission to go ahead and bury them. That is what will happen, because the bodies of these boys were burnt beyond recognition. Now, this is where another story comes in. Parents have been camping at the said school, Hillside Endarasha Academy, wanting to know about the whereabouts of their kids, because most of the parents have not still gotten in touch with their children. Now, where did the children go? According to the preliminary reports by the government and also the investigative officers, mostly the DCI, they told us that the information they acquired from the administration is that when the fire broke out and the boys and the people that came out of their dormitories and were not harmed, most of them went and ran away to seek asylum in the neighboring homesteads. Are you getting the point? So now the question comes in. It is over 48 hours right now. Why haven't the said parents that are holding these children returned them to the school, where they will give out their details so that they can be reunited with their families? You know, these children, most of them were traumatized, and that's why some of them ran. But even these, the numbers of the deceased that you are being given, there are reports indicating that these are just manufactured numbers by the government so that they will not cause chaos at the said premises, because a lot of kids might have died in that inferno. But the question still that I will ask myself, why is a dormitory that is only supposed to house about 50 to 100 people add a number amounting to 150 peoples? That is the question that every Kenyan is asking. And why is a dormitory that kids are sleeping in made of wood? Because the most part of the dormitory was made of wood. Ilikuwa imetengenezwa na mbao. Na ndicho kilicho changia pakubwa ndio moto ule kuenea kwa kiasi kikubwa, na watoto wakapata kuchomekea mle ndani. So, maswali ni je, kulingana na standards za serikali, where kids should be housed in a dormitory, ama mahali ambapo watoto wanapaswa kulala katika dormitories, ata hizi public and the private schools, the dormitories should not be made of wood, kwa sababu moto ukianza kwa domo ambazo zimetengenezwa, ama kwa nyumba yoyote ambayo imetengenezwa na bao na imepakwa rangi alafu imepigwa ile petro ya kuweza kusaidia, ndipo hizo mbao zizirust, ziliwe na mtwa. Moto ukishika tu hivi, hamna kitu mnaweza okoa.
na ndicho kilichoweza kuchangia pakubwa moto ule kuenea, maana sehemu kubwa ya ile dormitory ambapo watoto walikuwa ilikuwa imetengenezwa na mbao. Now, also another question that a lot of people are asking. Is it true? Are these reports true that the fire was caused by an explosion of a bulb? Wanasema this bulb exploded over a mattress. Na after ku explode ndio ikaweza kushika kuchoma mattress, na hii mattress ikashika moto, maana they are telling us that the best part, the beds ambazo zipo kwenye ile dormitory, they are made of wood. Ni maswali tu ambayo Wakenya wanajiuliza. I remind you that tutaendelea kukuletea taarifa, tutaendelea kukupasha juu ya mengi ambayo yanajiri kutokana na story yote nzima. So, nakukumbusha tu usibanduke hapa ndani ya Morori TV. That's what's up. Make sure you subscribe. Kogo mihangoni ya kire kire ra. Kogo mirori wa Kikuyu Star TV. Asanteni sana kwa vile ambavyo tumefanya kuja hapa, na mwanzo tunatoa rambirambi kwa jamaa na marafiki, kwa wale wote ambao wametuacha. Nafikiri hiki ni kikao cha tatu leo ambao tumekuwa na wanahabari, na tungependa kuweza kutoa takwimu rasmi ambazo zinahusikana na janga hili, na tena tunasema pole kama serikali. Na niko hapa na chief government pathologist ambaye anaitwa Dr. Johnson Odwe, mnamjua vizuri sana, na mkurugenzi wa idara ya homicide ama mauaji na upelelezi wa mauaji ambaye anaitwa Martin Nyugutu ambaye yuko hapa, na pia tuko na watu wa Red Cross wako hapa wamekuwa kusaidia sana. Tumekuwa na watu wa vikundi mbalimbali tofauti, na mwanda BS Achege yuko hapa ambaye anatusaidia sana, ndiye anasimamia Central Kenya. Pia tumekuwa na askari tofauti ambao wako hapa, na vitengo tofauti ambao tumekuwa nazo. Tumekuwa na ufadhili ambao umetokana na ofisi ya mama wa taifa, mama Rachel Ruto. Pia tumekuwa na Child Welfare Society of Kenya, tumekuwa na Money Counseling Center, tumekuwa pia hapa na hata watu wa kutoka kanisa ya Katoliki. Tumekuwa na Bishop Muheria ambaye alikuwa hapa, watu wa PCA, na tutakuwa na maombi kesho. Lakini sasa hivi tungependa kwa moyo wa simanzi kusema kwamba tumeweza kupata miili 19 kutokana na lile bweni ambalo limeweza kuteketea, na daktari Odora atazungumza zaidi. Na hii idadi inaongezeka kufika watu 21, vijana 21, kwa sababu kuna wawili ambao walianza kuaga hospitalini, mmoja kule Mary Immaculate na mwingine kule hospitali kuu ya Kenyatta. Bado kuna watoto watatu ambao wako katika hospitali ya Mwai Kibaki kule Odaya. Yule ambaye alikuwa Mount Kenya ameweza ameweza kutibiwa na kwenda nyumbani. Na ikumbukwe kwamba jana watu ambao walikuwa wamekwenda ama watoto ambao walikuwa katika hospitali walikuwa zaidi ya 70, lakini sasa ni watatu ambao wamebakia. Kutokana na takwimu zetu ambazo tunajumuisha kutoa kwa Red Cross na polisi wetu hapa, kati ya vijana 156, vijana 139 wameweza kujulikana kule waliko. Aidha wale wako manyumbani, wale wako hospitali, ama wale ambao wametuacha. Kwa hiyo wale ambao hawajajulikana ni 17. 17. Tafadhali vitu tupate vizuri. I want to say that of the whole situation is difficult, and we are here, this is a third press briefing, and we are here with the government pathologist Dr. Johnson Oduor, you know him very well, and Mr. Martin Nyugutu, who is director of homicide at DCI.
And also we have the Red Cross, who we really thank for the good work that they've done here. We're led by a lady, actually, Esther Chege. And also we have regional commanders of police. We have quite a number of representatives here, including the Child Welfare Society of Kenya. They are here. We had the National Council of Children Services, the Ministry of Health, of course, the Ministry of Interior, led by the regional commissioner, and also the ACC, because we have two committees here, one at the county, led by the regional commissioner and the governor, and another one that is a resident here, led by Madam Agnes Karoki, who is a DCC for Kiani. And we are also very grateful to the First Lady, because she's also sent some support here. The team is also here on the ground. We would want to confirm to the country that this being the third press briefing in the same day, that the numbers have since now changed. We are happy to announce that 139 boys can be now accounted for. Unfortunately, 19 of them succumbed to the fatalities, and we've been able to recover 19 bodies, and we send our most heartfelt and sincere condolences to the families. And also another two lost their lives at KNH and the Mary Immaculate Hospital. So the total is now 21. And that means that out of the possible 156 boys, 139 can be accounted for, so about 17 are remaining. There are quite a number of parents who have confirmed that they don't know where their children are. And so this is a very arduous process, because we have to match bodies with DNA and all of that. Dr. Odwa will explain further. So after this, the bodies are moving to Narumoru, and then there will be further investigations. Kindly, with your permission, allow me to invite Dr. Odwa to give further details. Thank you. So today we managed to come through the building in which this young boys died as a result of a fire incident. And as per now, we've looked through and were able to get 19 bodies. These bodies are burned greatly, to a great extent, such an extent that it will be very impossible for their parents to be able to identify them. Being that our principle is ensuring that the dead get united to their relatives, we are going to do what is called DNA. So from here, the bodies will be taken to Narumoru or hospital, after which we'll do autopsy from next week. On Monday, the relatives will be undergoing a process of collection of DNA from them at the hospital by the government chemist. Then on Tuesday, we'll start the autopsy. And during the autopsy, we'll be documenting the cause of death and also taking samples for DNA, which will later be reconciled, so that at the end of the day, we'll be able to be able to unite the parents to their children. That is all. Thank you. Yeah. Any question? Yeah, can I please ask this for more clarification? You said it's 19 bodies that have been recovered. Yes, yes, yes. And 139 who've been accounted for. So there are 19 bodies have been recovered here, but the total fatality is now 21. That is Anita from BBC. Yes, yes. And so therefore then, but the boys that now we can account for totally, no matter the status of whether they're at home or in hospital or the ones that have since departed, is 139. So the difference there you can see is 17. Yeah. Any other question? Kwa sasa wakati ambao tumeona zile tunapeana information ndio itaenda kwa media, lakini sisi wazazi ambao wameathirika wakati ambao hatuna ile report ambao ni kamili kutoka kwenu. And in fact I would request wakati ambao nyinyi mnakuja kama viongozi wa serikali, angalau mtuite kando, kwa sababu kuna list yetu tuliacha, ndio sasa mnaweza kutupatia information ambao sasa itaridhika kwetu na itatutosheleza. Nashukuru sana kila ambacho tumefanya.
na ninakubaliana na wewe kwa sababu hata jana vile ambavyo wakubwa walikuwa hapa si waliweza ku address watu lakini ile la muhimu ni counseling na ile counseling yao tuna counselors hapa 63 ambao wamekuwa ki wengine wamejitolea wa Red Cross wa Amani Counseling Center hata kuna diocese ya Nyeri hapa nimeona wamekuja hapa kwa sababu hiyo ukiongea na mtu 101 utapona haraka unaelewa utakuwa na mtu anakuelezea lakini ndio pia sisi tunakuja tunajua shida iko wapi tunapeleka tunajua kile utafanya huko juu na hata huko kuunganisha maneno tuko na committee mbili committee ya kwanza ni ya county inaongozwa na regional commissioner na hiyo iko na governor lakini kuna kamati nyingine ya hapa kila siku ya DCC so DCC atakuwa hapa every day ku make sure mambo yote iko salama lakini kama vile ambavyo nimekuambia ndio at least tuweze kuwa na uwazi takwimu ambazo sasa ni rasmi ambazo nita release leo hivi na sasa tu hivi wale watu ambao watoto ambao tayari wameshajulikana kule waliko ni 108 wale ambao wamejulikana kule waliko acha tuachie tu hapo kwa sababu tukisema sasa wale ambao wametuacha itakuwa shida kidogo wale ambao hawajulikani kule waliko for now ni 48 nasika ngapi 48 kwa hao 48 kuna mzazi kama wewe na wewe umesema pia wewe ambao wameripoti hawajui kule mtoto yuko wewe umesema unajua na wewe pia unajua tunashukuru Mungu lakini kuna 15 ni kama sasa nyinyi wawili na wengineo 13 lakini totally watoto 33 sahi bado tuwezi kusema wako wapi out of the 48 kwa sababu 15 tunasema ni wale wazazi wanasema mimi sina mtoto wangu lakini kumbuka hata huyo mzazi kuna mzazi mmoja amesema alienda alishika watoto wangapi wawili kuna wazazi wengine simu zao haziendi through so uwezi ukasema kama kuna mtoto ama hana mto so tusikimbilie kusema idadi gani ile idadi ambayo tumeshatoa ni hiyo rasmi lakini tungoje tuone kwa sababu bado wale ambao wametuacha tayari DCI wanaenda kieka mili hivi lakini hata ukiweko hapo uwezi kujua ni nani lazima tufanye DNA sawa sawa na mheshimiwa niko na swali nyinyi kwamba amuone mnachelewesha kupatia wazazi information sababu hata wale wako pale kitu wana complain ni kwamba hamuwaambii nini inaendelea ndio nimesema atuwezi tuka unajua sasa uwezo kaita wazazi wote walete pamoja hivi you are dealing with a parent na mwingine kwa sababu kama huyu amepata mtoto wake huyu amepata mtoto wake hao wenzangu wawili hawajapata mtoto that is why kuna counselors wanaeleza hata hujapata so una counselor ndiye anakuzungumzia kukuelezea lakini kwa ujumla uwezo kujumuisha sababu utachangisha wale ambao tayari watoto wamepatikana na wale ambao but nakubaliana na wewe hilo ni jambo ambalo tunaweza kuwa information inapatianwa zaidi na zaidi sawa na hawa wazazi wako na watoto wao wenyewe si afadhali mtumie machifu na nyumba 10 watoe waende nyumba kwa hivyo ndio tumesikizana hivyo ndio tumesikizana lakini pia kuna wazazi wengine hata simu zao haziendi through umeelewa nyumba 10 juu ni wa area hii najua tuseme tumie kaa huyu mama ikia kwa mama kwa hii akona watoto wawili na simu yake haijii si aende huko juu anajua kila mtu kwa village. So jana PS alikuwa anasema watoto warudishwe. Unakumbuka? So sasa ndio tumesikizana hivyo. Waziri amekuja akasema badala ya watu warudishwe hiyo namba 1199. Please piga kama mtu anajua piga hiyo 1199 sema niko na mtoto hapa. Umeelewa? Lakini pia machifu na master chiefs na juma 10 wanatumika hiyo mambo ya ngao. Hiyo tumesikizana. Kwa hiyo hiyo point yako tayari tumeshaizungumzia na itatumika. Tulikuwa tumesikia hati kuna watoto wengine walikuwa wamerudishwa. Kwani wako wapi? Kurudishwa hadi kuna watoto walikuwa ameleta hapa lakini niulize ni vizuri tuelewe kuna watoto wachache lakini ni wewe ukuje na mtoto wako useme mimi ndio huyu wangu nilikuwa nishamchukua umeelewa hiyo ndio tofauti unakuja kusema nilikuja nikachukua kwa sababu tunasikia ilipatiwa na directive kwamba watoto warudishwe hapa instructions ukuje useme mimi Mwaura nilikuwa nimechukua mtoto wangu Wangui ama Mboro ndio huyu alafu pass inakuwa accountant ndio tunasema out of 156 108 tunajua kule wako na 108 wako included hata wale wako kwa hospitali ambao walikuwa wanne lakini mmoja sasa amekuwa discharged tunasema hakuna yule aliyeenda na mtoto wa mwenyewe amerudisha hiyo tuwezi kusema hivyo my friend kwa sababu kuna watu wengine hata simu haziendi through anasema hivi kwa leo kwa wale ambao amerudisha hakuna hiyo yule amekuja na mtoto wake hiyo only Red Cross kaweza kusema lakini wale wengi ambao walikuja ni mtu alikuwa amechukua mtoto wake si tunasababu kikuu ya nageria kayo
ni juhudi gani mmechukua kutafuta kama labda kunenya labda walipotelea maybe kwa vichaka? Sasa hiyo ndio sasa shughuli my brother. Lazima tuhakikishe kwamba tunatumia hawa watu polisi na DCI na hawa watu wa nyumba 10 vile tumesema hapa. That is an ongoing process. Umeelewa? Kwa sababu kama neighbor mtoto alikimbia kwake. Maybe bado kwa kwake, bado anasikia kuna trauma. Wajezi akamleta amsurutishe. Wacha tuone ndio hiyo number 1199. Kama kuna mtu anaweza kaipigia anyway hakuna mahali utalipishwa pesa. Ndio tuweze kufanya nini? Kujua watu wako namna gani. Ndio tujue hawa wako hai au pengine wako na hali nyingine. Au hospitali tunajua ni wa 4, sasa ni watatu wamebaki. Odhaya hospital. Yule alikuwa Mount Kenya sasa amekuwa released. Oh, kwa hivyo sasa mtakuwa mnapatiana clear information ya about mupewa wazazi information ya mpaka penye sasa hii mipango imefika. Kabisa, sasa ndio tumekuja leo. Mm-hmm. Na silianza jana. Mm-hmm. Every day tutakuwa na update. Mm-hmm. Kutoka kwa ofisi yangu na hata hapa kwa ground DCC atakuwa hapa. Okay. Ndivyo. Asante. Napoleni. Thank you.